Kande. Ça va, fait. Ah, ça va, ça va. Man, c'est là-bas qu'on donne mes dettes, on a subi, on a goûté, on a son chaos. Il trouve de nous. Ouais, Philippe, faut m'en aller. Papa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi waheshimiwa watukufu, amade hali na pegli razida watasi ukakari wa filinga sinamo hata kenzer anisa shenda ya hunu. Mdojabanione sembavize fikira za hanwika ode na shida nadiriki. Hamada ikawa mjobili ambabe mada hezitabu zibili yao na nyasi waloha rumashesi wa shamaore. Nibili mbabi ze tabu ikawa dozi waremao. Nibehelemi honatanga ya hema kafeka odo ya rijiria hundilio. Nionese mbabi za wafia ikawa ngizo muhimu rini kanezo hamade halira amlishwa ni Mwenyezi Mungu dosiana baadhi habari zulum maswani hatu kasi nyangu zonziro nininga monokata naba henda kabati mdukao hanjia anli sha hamade hal nasabi kia unapeblio kamjo kumasi 3h nga mwendeleo baada bo Gam tendoni yambe qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nibeheni honatanga ya hezenya fatika udo zarigiria Marseille hunu. Ranzido wana, ranzido wanduhazi, ranzido waulaya, ranzido wajifia. Nano wariko sa ikao waransina Muhammad Suwani wanakidi ngamdeheno natanga ninambia alhamdulillah rabbil alamin. Astroazer na dakkan fukare. Shake inauzi ya niketa ndisai maulonya hangu yaho mahada nikao do nanzoni birilie. Ezanda ndo oneso kayanga mina panza jinji nsudo jahurumano goza rezo sosio. Shende ilahu wangazido kekei wanrenga amai upera. Zitahabu ne mashakili kao ngendono zibi. Maana hizo kazi jaka ujaba haba. Shanga zendono zibi. Lazima haina mwanadamu. Ujiniko wakini fokaye mgazija. Yada uharume masuwa mani ya Komor. Lazima haina mwanadamu yaonese fikra hali ya fikri yao au yaonese fikra hizo yaonao zizireo masuwani hatu. Mada ya handani ya mjuabiliani wanese ranzide tarehi kao yensi ya maore irilawa. Shakabla nejanji wa harumede tayahaz do wombe ya dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rehemu wandu waka kabla ya hatu waritendea ha politiki ha ustaarabu ha waniensi hatu ka haina kosa labira Mwenyezi Mungu na warehembo isawa wasulo hakim
rijoho kaya ngabu makose kawe ya wabiri ya shakwa jakane ne ilmu ya ushinda wajuo kabala azoka ujazibire na amjovilio pande huu nibirilie owaliyo abahayinu wajua ho kanga zufa inshihanai no wazihimilia shawandu wa wantipi ila hali kama mimi urongowa kabati ndo jabani mdongo enai todo choka waribiria handani za wabiria hau mavu ilmu nezi Mungu na wasami nano waloya baha zibira onai no waujo ukanga zibira onai Mwenyezi Mungu na wakausezenia wakubaluka ngabo zendonai rihonde ndraz ya hema sio ya hatu ndudini duble wafia wa hatu sis masiwa mana rirensi rikubaluka Mwenyezi Mungu harere ya adhabu rihale manzo ha Mungu Mwenyezi Mungu arikausiza sharti bei pia na uyenjeza tena sikanzani wane saukaya malapizo ya mkomoru kangudo mzua ne malapizo ya mzua nukangudo mkomoru ne malapizo ya mzua ni na mkomoru kangu adawa maore tijomba zenongo hizo ziziye rikubaliano kama Mwenyezi Mungu harere ya adhabu rimhajiye manza ya hahe Mwenyezi Mungu aritungulezi dokahe khwatul iman wal islam ngamjodenda ne detaye hanzi manzima mana michanza video yangu ile wakati wingi Obanunto tende na lisebu kaya baada na usiokana ransi tilapizani tifanila na provocation za utomola na adabu do kaya maoreiri la waranzi 1965 na michi johanza hoju haba hene dune ikawo ka seina mnugutso jini kabujizi wa politiki seina mnugutso jini kojizi oka kati na atozi jua mroa donji o harumaze tarehe ya jeba miambendongo zijo hunde hana justificatifu ya hizo yambao ukama mwemba anongo ya ridangani seina mroaba hainu utojuni kaujizi wa ujayambe izo ajua unizo atoju na bani siyasa nungi yono wenyo kwende santingi yono wajuao kwezi kamrendo njio harumaze tarehe maore iritawa ranzi 1965 samade hana sadiki na zambokaya nguna rehemwandu wa rikaya handani owaka uyangamiza kwa aja kaujua ukawa wandu ikawa wakahanza sheo owandu ikawa wakahanza tukufu owandu ikawa wakahanza warengeze umsura wa hekomoro donc ilada ilahu kaya asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wakatika Faransa hajafanya proposition ya almarhum Said Muhammad Sheikh na almarhum Said Ibrahim Prince en 1965 ya hofanye changement ya statut hali Komori ya kaya wabadilishe capital ya Kazauzi waibe Hemoroni wala wakakubali wala dalandika ho kane hushuni nesheo na hanza nongo yohu na hanza ufahari wa hemasiwa wakaurenga wakaurenga ufahari na uhu wa hemasiwa shako aje kaurenga wadanganifu wallahi ngamlabo kazi nzijiru haba kwa aje kamzijua kwa aje kauzibembea shaya bahayinu wanuwaliwa bahayinu wamdu wajua waze ndiware ndao hede tayango banunjo kaendelea nione seukaya ranzi 1965 atarajo kaujari wande
Décembre he referendum hii sha vakaimba biza misindi hano vakaimba biza mivurano shaka baja kezi jiwe abaha pourquoi wakati la shere washitwa nyunguni shikaje ifuniwe ni saendo bisa lifuniwe ngu urwagaga shaba he uliyo abaha inu wole pahala mbali so shefuniho hamsaidawa bisa shefuniho arange shereo yoti sawa no wakahali pour bien détailler lundi décembre a référendum ya Maori rikaweshi Maori lundi 74 hata ujua Honda les années 2018 zirawe abahainu zinde zapangiwa no wakaujukangwa arandi komori na iranzi 2019 ranzi 2019 shaya avant l'an 2019 Mfaransa kaja paro subutacho samru yamte melinja wende mnato bari shaha kauruma mba sharia ya ndabo yefini hakweli kahamba kuchina papia rejeroha sheizo arenda waba hainu hasaidiwa ngusaidiwa amjenone semfam la réunion au français c'est un département français ngabo maglandeste wati muziwi na ziwa la réunion otovada bujiro maoraba hainu kauja poro rumilo la réunion shale loinu simo ya rengwa hokangu anzo watu waze bidonville wa henyumba wafanye nyumba za urengeza enti ilaba na 2019 ay 98 Rivière de Galles ya la Réunion itoka ikalila zenyumba zilo Rivière de Galles na la possession zilazika uwa a partir ya l'an 2000 2001 2003 wandu wakahula kabati ndo arengwa ya Twameline ndala tobari kabati hatatsaila wende warengeza bahali la possession go mjimrahafu Rivière de Galles huwa ndio mahala ni hurafu kali yabo tsikanzani wane sokai ingeba la ye cause ya hezijuro manyo ataba hai ndo kangwa nzo poeze bidonville zila wafanye logement sociaux na nbandahafu sakejajo waruhusiwa sofanya zila wafanya shazila ndongo za urenda nai za pangwa za eleshewa oeleshewa zo wazikubali zibira hekali yode maana wako Mwenyezi Mungu na unoandikao do wahimilia ndongo jazila zijiriyo wa Komori ya tambuja zila Mwenyezi Mungu yawashangizenia watahe solution nyindaji yoka mkomorati yamba nai hata haisana hekali Nudini wane se hukaya. O wakati hiyo, wandu wakakabula ho walo ya bahainu, wanu Mfaransa kado tota, na ritowe, na mrohe, shakaja kausubuti ya hukaya, wakaya ubahaina ufenya wakanu, shawa kausubuti wamba, sisi nga sinansi, je hali mlonansi. Waja subuti watsobala ameliwa, watraverse wanjia ja wajasi sandu wala mandu wakausisa majaya aruma de charge municipal shawwandu wanu kauladi muri wombe dua maana hunsu wenza hao kwezi watukufu amrudinde jaitsena hukaya zinishi yao narjueri unze ritowe ambassade de France ulo hunu na rimrende nai sijambaze nongezo sifanishihe pourquoi haina bizili yaba hainu sidim Faransa wakabaranzi maha na maha hakauriru jashaka kauriwari yekaja riwari ya waba hainu haukaya ze pays africains kao
ojua system européen awazitobia za Kifaransa wawaha na proverbe ya wamba oka la France n'a pas d'amis. Et si m'intéresse yo, il est intéressé par ses intérêts. Il est intéressé par ses intérêts. Quand je me dis mnanti wa 3 mètres carrés je wahatu mruja Faransa ya familia ya funga msima ya tahandu watu na macho ya tahandu watu na mashishi ya tahandu watu na mbaivumbi ya watendeza no argensi yabo urengo zentereza heka udo isayazi sinyali ziloya wawoda wakubalia wazenongo hizo wa accepte heze mtereka udo wahunda de maana kwa ndo anarombedu wa hukawao ngwa sawa na wala mahuza mvinyo kawa huza mvinyo ne mahuza bange harumwe kurani wambo aho kaya wa ithmuhuma akbar min nafihima le dhambi no zero ne hasara wando wao ndao dizo zinji ngizo nziro rahne mba faida wa hundao abungo wandu kawa wahimilio wako mori warinda naye wahimilie komori renda naye wahimiliona wa komori watabishiwa wawandu ikao wavunomba bititi ya faida shango wajohonda na winji wa hasara jizoi hundao wajohonda na winji wa adhabu wajohonda na winji wa majito. Donc na renge hadhari ho lapizana wasi hawasi na renge hadhari ho dobira lambari mena so Faransa limde katuri renda nei hata izafanyao hanikiwesho ya kahanza hanikiwa ardo subutira mbe hanikiwa shawakati haka hambo kautirenge hadoro na shaka jelo subuti ya tobo nde sarari kali riti rongozane naye na riparane bazima riombe doha Mungu rione e solution dai obana zondulinde jaitena e kari ombe o wandu waodua riombe dua ya ho wandu ikawo wajibaze wa ongo wajinikawo isime ukangwa una opposition ya udafi uyenti wandu wawara kwa wati wandu wawara kwa wati o wandu wawara hakwa wati nari watahe raiko morie jazama pia Rimba biaba kiye jangamia. Haukawao, sistemu walo niyo, otido watu huyujo banu yaba uso. Otido watu huyujo banu yaba uso. Haukataliswa zambaranzi hale uka. Vanu, shidosha cheko mori, si upula na sheo, si udharavulana, si ulapizana. Paromambia nuka ya komoria uraka bajasadi ya politicien wako eliujo politiki ya atende ya azali. Baheni sana mbeka ulio karja mabanu kamze wadawalo lazali. Mchodungo vanu wabu hata umkonti wankodo watu rendo anzari wanenezi limenyawe komoria hatu umenyeha utafadiha. Haukaya yeye ngushunda bale politiki ya ushinda ya hundezo anzao. Delo kartu shinda rabe matora wona zenti hamandasi ikawa waishi habjiro hasirikali nziro hamandasi lelo arsine lejimbo la hukaza lingena mizinga ngena soroda baloma hadani hula pia batweke majaishi yala ne mizinga ila ngaruno harumaze telo kangabo wawa na watu kana hata makupukupu zitwa pindo sheshaka wanabala
de jitihadi na irumbisha huwa ni yazinti za shari longo juelewaji nongo jela ya jiri vatu opposition ya shinda rowa lobonze rowa loyi ya shinda emilia oharume tribunali kuu ya he dunia au mahala ni ufanya reclamation ya jaila shawa kinti mukana pejua bamba kati raisi abo yomba na kamili ngoniyo kawladi mjo hoke komoria ngamia hokataila holopitali rajo henda wala madokteri wa loya wa rajenda wani bonese do wari rendo nayo hokataila jazile kazi jiri siju ni Afrika ure mao mlango Wale ni Afrika de angamizi Komori. Yenye Afrika le de bonde so wa Komori la so Komoro barini. Kwezi. Nichibanza video yangu ikende haku. Shanga manzo zenongo ngabizindi tsanganyi hebazima. Do tsanganyi hebazima ruombe duoha Mwenyezi Mungu ito ya japizo aha ya uhaune masiwa. Ezabili abapangihe mkonti wa nyumeni wa wandu wako zao wakubalukangu wako zao rambeti jao bemna kalima ola ulio huka ridwamba asumani kati raisi ola mna kalima wandu wameyao wala walangu wameyao wala mezi wa meyao amumlabioni wala tima opposition wani yawe yenti wala tima opposition wana wazembizili yobo tiju wala tima opposition wata hombadili uziala ya lama kalima ya wamezi wala wamezi walo na michele wa meyao wala wamezi wa meyao kwezi watukufu wa Komoro baada na waneshoka ya na rinti hola piza rinti za kiza siweza ho hakize mjuani ya rinti za kiza siya kizo mgazita rinti mala pizo ho dawa maore rikaya waranzi hale shaijazila kwa japaro subuti kwa japaro subuti yabole lumchamba mduje mzade ola namda tiraye jazalwa sitilwa Yusufa shamchamba mduja ja Kamardin kawile tegame wakati lo maor au Zaidani wakati lo maor wa wazaya wakanele botila hokaya mayotte français ze botilo wakanilo hanwani wakauzamba wakaurenda shajazila kwa japaro subuti balazila lolozi subuti zipari hana hamsada wa hema dhamana Komoro hamsada wa hema dhamana Komoro haukamchuo nanti ilo na serikali naonga sina serikali mchuo nanti ilo na raisi wa daula naonga sina yotokale ilo Faransa na kepisa hata shaka ya tojo subuti ya tobala amelia fuwani jao ya jase ya siseba sazila zijozilwa au zila omzila nzajo zilihana dukale lorre mumlango haruma eni Afrika ele lomduka chuona haya hokale lomwende arengo vamini fuwa huye ma Afrika ikewo mtsamio watsamia sherisho le balahanda litoji wontijuha ikekwa wisho mbanongo ya feri jaile toji juzi hukawani mabani ha haina mndu yakawane so muhima ke muhima waone sa muhima wa hema bani ha shati do uhunda ha de mana bokwenti na liombe dua
madhamanatu walone nensi ya hatu riwaombe dua rensi leboneyo no wadea no watoma manani amchojodo zamba na nimwe jabani mwambola ngeyazadi shanga mdudini ndudi shankori deuxième fois ukazemba narizono no wandu wala wanambana wa mijini wanambana wa faye wala wamba sumana wala mezi wala mezi kuone sombane za wana nasumana wala ngwaone so baba ya umea nasumana shazen gozandi sojiro harumashe siwa shamaore shatu ba reaction opposition afanya dai Luzi ti onwari communique ya tolo ukaya olobo nje wareje mimi tifanya mna journal mtiti tione sokaya kangani ni zakili za hanyu ni fikira za hanyu zode za kabladi musha ebe zoti ndabo baba la shileru mbifanyi wao baba la mahaba mfanyi wao mje mkensira bindazi ya hensi shidoka shinde shandi sizo walo bala watu aho magoboni wabalilwa walo yao lelo rekawe shekanga wane rumbi ya hensi kauladi muwasami ekawa wa uwa nunga wane rumbisha hensi kauladi muwasami shazilanda abo ilambese adros butrambe ila piyeje Sheka wangu walangwa umuhimu kai mihima ya hensi wala do wananyu wala de mabani ha wala do wanashewaho wahudumishi hawe nao huzamba kilila yo hamguka wanzu arala mjemkensi mambendazi ya hensi soto walo yabo wambe walo kana mjabari kensi baba mensi ya wafili rekensi rundendazi ila do banda jono kako iliko ilala alhakika ukabon kabati manadamu utendata ya kansi afikiria ono kana change ya kele compte qui change pas kwezi wananyasi watukufu ikao lelo babiri mezi mingi kamjaniona lelo tikabjabanu njenjeni wone se hukaya mwengoni mwezi alama mwengoni mwezi alama zaho wanadamu ikaongo onensi ya tumuhono pia o mavura msi njamba o mavura bange mavura msi shamfasirindo bana wabati jorenge wanaitse shanche yambi ukamvura msi ovura teka suleme goila halata basema dhamanahe serikali inu waujo urenga manadamu wa mdumia hata wawasudobanu wakahanza wamlata jamego ya sigareti naone semna mfano mzima na mwede mwahono ministre des affaires étrangères Zul Kamal ya feria ya la 2019 onda 2020 ya feria bashindiba pare hana tartibu ikalmewa harumila hata bamusa kaulindaru misheda ba basibanu dans quelques semaines affaire yongerudai ikumasitena wa Faransa watahao État français watahao ze 251,000 euros. Zul Kamali, il sera convoqué très bientôt pour rembourser les 251,000 euros qu'il a bénéficié aux allocations familiales de la Réunion et les prestations familiales plus ce qu'il a bénéficié aux sécurités sociales. En tant qu'érémiste, qu'il avait bénéficié d'une aide médicale d'État. Shahafuni wata ejazinzi waswili hapa haino isera jije shaba haino kanofiniwa parce que sarumishiha donc watukufu wa Komori masiwa mane ya hatu
na rigiwezi hodamba manyote komori aha na rito shindari kaye riunde tartibu ya ukabazima ingeri tsahe shesi wa shahatu shaban lelo kena ukiri njebanu nde wanzuani vakewasa wanzuani wa haruma Facebook ula wade wa komori ikena warifanyo ndongo yokawa la ramba waritawa wareje hiyo Mungu nariombe Mungu ozima hatureje nariombe Mungu rikubalukanga sarumata narikubalukanga rono souffrance ikawa na watu wakubali rambenga tsahoda lo hindini nyezi mujorao shake na ukile lwandu warenge ngozi ndabo vishie wambeba na mi opposition na ula mchele duwa ya utawu kapani bala meyao ya jado hada wanadamu lilonga anzori wane ma opposition wajoho nesa strategy ya opposition huka wandu wanu kweli wako zao nezi hondo peple delo audo wandu wata hao amungweti jomba surtout les jeunes kamduka ka jeni ya Zulu nduka ka jeni ya Zulu nduka ka jeni ya Mea nduka jeni hafanya hajikonstri daine familia ha nena jeni ujo hadali hanai nwaba ha wojeni ya Zulu skirukari lo jeni ujenda wa munde ngabo jeni hamandawe ikao hata ba experience titikatini harengwa ularengwa arumile na wewe uenda wasoma wa haja kubalile milango tifani hazi awe kangwe ndo wafani hazi shabala husaha kwendikewe halu tukenda wafani hazi kwezi watukufu naritanganyeze magora naritanganyeze fikira nari kubalukanga riko zao pasko vanwe komori ya wasulaba hainu karja paro wasulidaraja jai mimi gamchojodo hamba hekali yo shati no paro jaban nabi hamadani sino paro jaban ndemngu dojo hormaze Facebook olade msaidi olade belu olade raiswa sino paro zifani shanga mjambeze ndona okamimi lelo yabo mjoka hamba mina experience indini ekale loti jaban sida msaidi bani hangurada bavuzima rirumya prefecture nzima rirumya bangwe nzima riswala wazima yabone lero haho msirinti mundu gubamboze kabamdo kamlawliyaje mimi tina parwazifa abungu mwangu mbeze no gozarifuza zen mbana zatu zin dokanga bandu wa Ruma ni wandu wa politiki ngabandu wa jabanu wandu wafanye politiki watu elewe hali ya politiki ngabandu wa jabanoro wa wotojwa kiasia hali ya urongowa warimenyea zembana za hatu washendo na lansia wotena au kazakifu gamna uwoshe wana nyasi watangazaji wanduka mwengoni mweze nongozi development siho develope ahali watangazaji shanga nzo wakena badge ya ukawoma journalisti ba shake na ukiri wakena badge ya journalisti na balangu wafano politiki journalisti eka kaharuma politique shuango oregomna bajwa ho la mrenso tiroir udunge politique tu as les droits chale le journaliste monti go mwisho ajabanu ou défendre parti politique au mouvement politique journaliste mujobani lelo go mundo ngwangano nando wangano na journaliste hamandaya demana bokwenchi na rombe dua be mihima minji mihima mijiro kabisa homnation udamnation zote ngumparihana ho journaliste ukayabiya hadani nde journaliste hamandai parce que balile lwe kamno wa politique ngenkodo namdo wa politique wa oui ko la adversaire wa
sha adversary wa mnashoni timnashoni hamandaye adversary wa journalist hamandaye yukakiri wade maana bokom sojorore je ukaya haina nogo ntipia kabla di murreje ibadzima rihale manzo hamgubenti yona majapizo menji yenti yona mabanguzi menji yenti yona tambuzinji journaliste le lwendo ya entrenewa ya hoka ola si hamba il a des lumières de notre pays shango jo entrenewa dozi memenji onziani ilando remanezi to hahita kaikiri abungwa nendo bone shiro banu yabo ni vuruzo banu yabo ikaombe sesu yomje neitwalie ni rejei haukangi yo grave dans notre pays ndio grave kabisa tabia hilo ne watangazaji wa hatu dongole lo ya ukayanga bo masheni za watangazaji ikao yejitihadi yao parisemi za maana nyawo kentiwa zipebli wa parisemi wambo kazi le mgola tipeblieze ngoza babiona ishanzo ndo kana baraka bwana hao maana nyi watangazaji mdapo pia bakabati mtangazaji bani hangu ni dowana shake na honzia o hambe defo mloni o hamba defo hamanda yoge jo ndo sunyambe o hamba defo ho kamna shoni ketula mwa kamna shoni hamanda eshewo yoge ndo sunyambe إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم donc mbabiyonge johon do sino ne sokaya zanogori wono Facebook ya mnashon usubuta jabano yakabili mnashon hamandaye yam kaza zife yampu nongo ila keti haki kwezi yamtaho ze samaha haina no wijoka ya iwehe besabu dabu na homoja banundongowe abitudi ntawa awona babon jabenza awurambe wodundudu hazi sha ileta yokaya ritapilie masiwa bangayo hule zenogori zono zejiri zilati nogora nziduna kutengwera paro zona zajiri ba hata le kafala mjangaya kalijabiri jali kafala maore ya hizo tabia zendao zila tabia za ladhimu zirendwa wangu ikaongo na madhamana zila tabia za ladhimu zirendwa wangu zila tabia jazila kazirendwa buzizilo na wahaulizi zila tabia zorendwa wangu hamade zembuziloho wandanizo na weni shatabia jai lona madhamana wa daula lona rais wa daula lona madhamana wa representeyo tabia jai le jiri yantia hatu irendwa c'est comme une décharge municipale no hata hiyo makamiadi wabahize majaya uenda la porte d'entrée onja ho décharge woto wangaliwa ne gardiolo bala donc tia tsaile tsoro ndo msaja jawe kali loka melito baleje holeba la ibala majaya ila mnyezi ngudo kari ombedua mwari haulie yentia hatu ikegeze nti sinauda mungu shamsubutina bi'ala al-hakika ulosikitifu diro ila boramboga sina madhamana ulosikitifu diro boramboga la sina tundi ndudinike clair na bejazila ma presida watende bala pie jazila kajaparo subuti ridona beba balo ando ili wararu woyare tewakati na papier c'est tout à fait normal beiko arika hambenti yoya hatu shao mweba kabira ba couverture ya ndrabo ya ulita sharia shayaba ha ila ti sharia ulo criminali rumiliwa bala na yabo keja kabla dhimuti amade ya hatu lona ndo waro hawaona lona ndo wasoma lona ndo ambongona akilungare ngonsi waendese ukanogo jazila tsojiri hekali zila susubutira mbe wazipiha de madhamana hatu sinapombusheo sinahambo tovada. Mais quand il s'agit de dire la vérité, je dirai la vérité et je dis la vérité.
Gerikana madhama na wabanozi jazila kazi joji. Mais madhama na wahatu ils ont accepté yo kari traité wekalila. Ils ont accepté zibiri hekalila. Abungo wandu wao ketu la dimuri wade, ketu la dimuri wa pwesheo, shange la dimuri wandu kanoti de kalila, na sirido kabala keja kabla dimuri kalila, shazi jiri hekalila, umakubali zibiri hekalila. Na uhadharisha wanu wadingo ujabano wabangu wa defandeo yezi yode haki ya hali shamduna lewezo wajua defande ba mnune lewezo wajua defande ba senati jomba mwati ndeha komantere mnuna nipare jirika yanti rambeja zile hali za aladhimu zirende hene hali zirende hao yanone seo hakuloba ba mimi tamba vabiri faiblesse ya hii gouvernement ya haki. Et je suis prêt ya hueleza et faiblesse yabi. That's jondare kanti harmomna wiko wahe iho, hambeza mrivia, no, we mkomori, mi mkomori, sione seftirea hangu, ni pare fasa mfasi jeje onone seftirea ha. Wallahi kati hundu, ngao harumanjia manadamu ikawo, geni akili ya hai, amjosa samina watona, nyuhambe ukansami himizo na hangu. Shanga mjustifie banuka ezijirio wananyasi walo hormashesi washamao ya empar de responsabilité ya he gouvernement ya hatu ya kabla di mambe tijao kwa jaza ambanga zinde ho kali so leso mfano ho kai haina mdu ya kahende la rinyo 97 98 onda 99 ujo hunda omra ulo jumale por Umrendo Sendienina Saint-Paul, Wado Amba Rivière de Galais. Il y avait que des bidonvilles. Zikauto la zifani omra waba hainu tsangani henomra urongo la possession. Wafanyoze logements sociaux, wafanyoza HLM, wangu wakayabo, watashua mahala wende. Siako ajato ravajiwe kari la walatiwa. Mienyi hoja Faransa honu tihundule staki ya vede bidonville da honu Faransa. Dabale staki ngi hoje. Shawandu wakaboneze bidonville hizo neze nyumba za mbao za kale staki. Wakautolo yabo kwa ajato rava masaha la pele kali na bildizeri wende wala tiwa mmaja. Donc, Faransa katina mahala ni adosubuta zifanye kati la hula boyamba uka, tu peux faire ce que tu veux. Là, au désert, ramasse ce que tu veux, la jette ce que tu veux. Ce sont des animaux sauvages. Il a des autorisations à quoi une Faransa, c'est pour cela qu'il a osé de faire ça. Et il y a des gens qui disent, si jouons dans dahu, on doit aller ho, rilonner là qu'il est si rare en loisir. Est-ce qu'on peut y aller? Non. On ne peut pas. Haizo watukufu. Nyezi mgujua unema siwa ya hatu. Nyezi mgujua unema siwa ya hatu. Ya unema dhuamana. Maana mimi kamkubaluka kama dhuamana. Sina ujua hamba kwa wati. Ya ofa labda mjua mbe hazi ya kidhuamana. Nchiyo na kidhuamana. Shaho subutini mini mizena. Beka bati madhuamana sina usubuti. Wow. Tetre jomkini hawa kubaluka ngwaona incompetence au jomkini hawa ngwaona faiblesse au jomkini hawa na mjar kensiru hunde tartibu na zole za kawladhim parce que abo tient ibu shati jomba nyezi mgamelize mmea wa opposition wa joho neze ndona iwansi juu si opposition wa michele si opposition huka wa rawu en mdo ngwa hantu abaha parce que odawri lo nao wao dawri lo nao mwambioni clear and net amna behem na message wa mwanadamu ikaonga mboshwe message yinu yeye personnellement na mami siro kaye yangu jojijua emduni mvumbo wa bangu jojijua kay mwanadamu nge Faransa ba
Mwanadamu ikaw lazima urambe wode politicien mzimari bakishabu tijua Komori ba. Hauka wode mnuwa politiki ya mene politiki ya almarhum Taki Abdul Karim. Ya mrumishiha ya dunge politiki ya hata wa wasili. Ya rumishi wa harumai sirikali ya shale shatilah ngilo jeo. Rodingon ndoso. Kaltina tash. Yija sirikali ya zaliinu. Ngabo wata wa hizo waka hamba nani. Ngabo wata wa hawo hizo warenda nani. Ngabo wata wa haukaya wa hibi. Mabea hao pia ngasinayo. Kobe azime mruwalo nilo yao. Kaja poro da azad. Kaja hibamba hini. Kaja poro hibamba ilu ya he eta Komoria. Donc ngambewe mesajinu ya he mwanadamu muka. Hainu bundo la nyumeni la juanza babu bohe bundo la nyumeni la ujali rishanjie Komori actuel. Yendo nai, irumao nai, ihini wao, idhulumi wao. Mwanadamu weka uladhimu. Ya juso mwanambe ngubalidira po yoyende, ya tahe wangu, baha jondandu wa mdunga. Mchumvumbuwe isimu. Yeye yeone mesaji nungu joji jua. Nikaharuma mwa banu. Kada jifumbwa mjojabani ni mabene mwanadamu. Ukane kaban na mwa amjojabani na be yemwengo mwandu wa ngamizi Komori haukaya. Yemwengo mwandu wa kabladhimu ya kebala. Yahunde wandu wa muhinilie haukaya. Kana ureporoshe wa nawiti. Kana ureporoshe wa nambabu dhulumi fuwe fanyamu. Kana ureporoshe wa nakufuru zoka hatoma mdumana. Nonge ni experience politique. Mwambe ukaufukara kopa mila. Watawa watawa hizo kutina hatamba nungonzi mwandu wao waifanya watawa kuna hunde ya natamba benzimu. Azalika na handa urenge baka ukaparomde ukakuja paromde. Kutina ba amali ya daula wa ila. Nonga wene experience ya he politiki. Kurumishi henti ila. Base mwanadamu ya mbukushe mesaji nuka na juhedi ngohi. Bangaritsa hui jawala. Redela ramplase jawanu. Artsa hui jolata hene jama daye. Redela ramplase o jawanu. O jawanu kwa no paroja na nongo ikatsi desi lo yaba. Watukufu Ramjozi Nsami na huombea maghfira ya hoa na nyasi kaudo wa rilawa na huombea maghfira ya hoa na kaudo wa dhulumiwa na huombea khair ya hensi ya hatu. Nyezi Mungu yartoa harumazi taabu, yartoa harumazi mashaki, yartoa harumazi ikaungu wa rumiao hensi ya hatu nai. Nyezi Mungu ya janji ya wabadilishe fikira wake wanduwajo ujawaru mishihensi yendele kena mendeleo soni rike sinao insha Allah rike wanono sinao wao nukainde hali ya kauladi murende. Wasalamu Allahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.